Uh, nataka niseme siku ya leo ya kwamba sisi tutazunguka mlima wa kenya na mlima wa kenya hauna upinzani na chama cha yes. watu wote walitoka katika chama cha kanu unanielewa mm. na wale watu wanaenda wakisema wao ni hasola sisi ndiyo hasla kabisailesasa ndio hii sasa ile ingine ni hasola ya wadosi kwa hivyo sisi tutaanzia tuta, tuta nyumba kwa nyumba sasa tuko na for youth for foa 22 ni ya kumobilize ni kumobilize youth all over the republic of kenya na members wa kano kujiandikisha katika hiyo digital registration ili mtu akuwe memba wa chama cha kano Tuta, tutaanzia hapa laikipia kaunti yes. kufungua wafisi kila kaunti mm. na kila subbranch mm. kuhakikisha ya kwamba tumesimamisha viongozi sehemu zote za yetu ya K Kenya yakaunti zetu za kenya mm. na hivi karibuni covid-19 ikipoapoa kidogo tutawaletea, tutawaletea chairman wetu mweshimiwa gideon ni mm. aseneta wa baringo pia eh? na ataanza na, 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 dharakanidhi gideon moi ni rais wetu mtarajiwa wa chama chetu cha kanu na lazima tumshikirie na yeye amesimama kabisa na ame, ako tayari ta yeah. na watasaidiana na baba watasaidiana na na, baba. na wale ambao wanataka tusaidiana na, na, na gideon moi so nimesema baba ataendelea kuwa baba masikizano itaendelea ku, kuongelewa na maofisi itafunguliwa kila sehemu ya nchi sisi tukiwa wanachama wa kanu sisi ni pati ya serikali hmm. na tunafanya kazi na serikali iliyoko kwa sababu Mheshimiwa gideon moi wamekaa chini na kiongozi wa uhuru kenyatta na odm so hii hi ni kazi imekuwa pamo, pamoja so nawaeleza ya kwamba sisi tuko pamo pamoja na tunasonga pm pamo? pamoja. Pamoja. tusonge pamoja, tuzo... pamoja kwa hivyo hii mikutano ya chama cha kano itazunguka kaunti zote za kenya tukitafuta u, ku, kuungwa mkono kwa kila moja wetu ili tuendelee na tufauru katika chama cha ano siku ya leo tuko na vijana ambao ni youth, for kanu 2022. youth for kanu 2022 ni watu wa kupiga kampeni eh, kuhakikisha kando imesimama na gideon Moi kama chairman wetu wa kanu so hatutagojea viongozi kutoka nairobi wakuja wafufue chama ni sisi wenyewe tutaanza kufufua chama kutoka hapa masina kutoka hapa mashinmshinani Ama... sindio mwenye anataka mtoto ndio anatafutanga <laughs> <laughs> mtoto Ama... <laughs> anaweza kukuta kwa barabarani lazima ah, utafu? so sisi wananchi wanayouth wa, wa, wa kenya ambao tumejitolea kusaidia rais uhuru kenyatta katika hii handisheki yake na, na kiongozi wa upinzani raila moro odinga nimewaeleza baba ataendelea kuwa ba? baba na aheshimiwe baba si sindio yeah. ukiona mwaka mtu ako na miaka hiyo sabini yeah. eh, hiyo ni miaka ya uongozi yeah. unanielewa yeah. sorf inakuja na inakuja karibu sa, sana <laughs> so tunaenda kuipitisha asubuhi na mapema, mapema. asubuhi na mape? mapema. ama aje wangapi wanasema katiba ita, ita katiba asubuhi na mape? na, na tumshukuru mwenyezi mungu kwa sababu covid19 imekuja na watu waendelee kuosha mikono kuvalia hizi barakua kwa sababu huu ugonjwa ni hatari <coughs> <coughs> kwa <Nihata>. usalama <coughs> haleluya a korphon hatutaki iza wala hata kama ni watu wameiba pesa wa ya afya ya, ya wapeleke pahali wengine wanapelekangwa yes. yes. wasimamie kamiti shimorotewa na kwingine kwote hizo area tumetembelea na tunajua hiyo area si mbaya sana kwa watu waop sindio hey, kwa hivo sindio hivo amajia hmm. naitwa dki mkono Embu county mimi nimekuja hapa aikia county 031. hapa Nyahururu. na tuko hapa usikane na youth ili kazi ikianza ya kufanyia rais wetu moi campaign ais wetumi022 twetumesikaa tu tukitawanyika tuki, tuki hatutaweza kumtafutia kura za kutosha. Mnaona wengine wameanza kujipanga na sisi lazima tujipange ndio tunajiita kanu fresh. Kuna watu wanasemanga ni kama tulikuwa tumevia lakini tumeamka na tunaongea na sauti moja ya kwamba 2022 kandidi wetu ni Gideon Jambo la pili, sisi tunaungana na rais wetu Uhuru Mwegai Kenyatta vile alishikana na Honorable Raila Amoro Ondinga tengeneza mambo ya mbimbi hai sisi kama wanakanu tunaunga mkono mambo ya kutengeneza katiba vile rais wetu hulu kenyatta alisema njuzi ni ya kwamba tujitayarishe juu lazima kuwe na referendum ndio mnakumbuka hii katiba ilitengenezwa sangoo na jusi ele ndio tulikuwa tunakumbuka miaka kumi atangu tutengeneze katiba mnakumbuka tutengeneza katiba 2010 tulikuwa tunaambia kuna vikengele vingine ambayo si vizuri nakumbuka hata watu wa makanisa waliana na sisi ya kwamba zile vibengele ambao asikuwa kamili ndio tunasema sasa miaka kumi imeisha ni wakati umefika la kumixwa ya kwamba hizo vipengele zimetengenezwa so zitu kwa pamoja na rais wetu Uhuru Mwai Kenyata na tunafurahi vile walisikana juu tunaona ya kwamba kila mahali mkiangalia Kenya yote hakuna mahali barabara haitengenezwi hiyo ni kweli kila mahali wale ambao ambao kuna na manji wameanza kuwa na manji kila mahali watu walikuwa nalia whatever whatever sasa tunaona serikali yetu kiongozwa na Uhuru Mwai Kenyata mambo inaendelea kufanywa so lazima tusikane na rais wetu sisi na tulisema sisi kanu tumeungana na nice rais wetu kuona ya kwamba ametimisa sile agenda ine alisema sisi lazima tumsapoti na tuone ya kwamba ileaitwa saan... ema kitemange natokakunna5 am jambo wote jambo. na mimi si jambo nimekuja hapa kwa mwaliko wa Chaman, eh, wa mount kenya region nikuja kujumuika nanyi leo vijana mkifungua ofisi yenu na omba niseme kwamba kanu ni chama ambacho ndicho kimetoka hizo vyama vingine vyote yani boma imekuwa kubwa ilikuwa kubwa watoto wakaenda lakini sasa hata walipoenda nje baba na mama ameangalia kaona awaja kizana ile boma yako watoto wakitoka nje kila mmoja wakiwa wengi unawaita tena mnatengeneza ile inaitwa mbari kwetu tunaita mbai huku kwenu mnaita mbari kwa hivyo sasa kanu imerudi kutengeneza nini mbari ya mkenya kwa sababu hata walipotoka hawakuonyesha ule ujasiri na ile mapendo ambao walisema wako nayo wakitoka kwa hivyo tunawaalika kila mmoja arudi kanu akinamama na waomba safari hii mjitokeze muombe nafasi za uongozi na chama cha kanu jambo la jambo jambo la pili kwanze mc mpaka yes kwa sababu presidential candidate kanu tuko naye naye ni gideon moy jambo la pili nasema hivi hata wewe ile nyumba yako unakaa uliingia ikiwa hivyo leo baada ya miaka miwili mahali ambapo walikuwa wameweka meza sio mahali umeweka meza leo ile mabati pengine room ilikuwa ya 10 by 10 sio hiyo leo lazima umepanua umeifanya renovation katiba yetu ni kitu ambacho kiko na uhai na lazima kitu kiko na uhai kiendelea na kukua na kufanyiwa renovation ni ukweli uongo ni ukweli. nasema hivi katiba yetu sasa tumekaa nayo miaka ngapi kumi ni vizuri tuifanyie nini renovation marekebisho hii ni nyumba yetu na kila baada ya kila msimu tutakuwa tunaendelea na kutengeneza nini katiba kwa sababu hii ni kitu ambayo iko uhai sio kitu ati si jiwe wa hivyo naomba hivi tukubali sisi wote kwamba katiba tutatengeneza kwa majina naitwa peter njoroge chairman wa la Ikipia. ya kwamba laikipia tunataka kuanza massive recruitment ya kanu na hiyo massive inaanza hapa nyaururu na tutatembea katika kila mahali hawa watu wamekuja kutuweka nguvu ili tuanze kitu ya pili tunashukuru kwa sababu nchi yetu ina amani na tunashukuru tuna support uhuru kenyatta na tuna support chamanu wetu gideon moi kwa ushirikiano ya kuleta amani na serikali ya kenya kwa hivyo kuna mambo hii inaleta shida ya revenue allocation hii mambo ya revenue allocation, kama itashidikana iwekwe kwa referendum tuipitishe hiyo swali iweko kwa refeadm tuipitishe kwa sababu wao viongozi wataweza kuwa na ahida na agenda wanafurutana kwa self interest kwa hivyo tunataka hiyo swali iweko kwa, kwa referandum tuipitishe